Mimi nasema sisi kama chama ya Wiper kwa serikali lazima kuwa opposition na serikali. Na zote zikiwa mbili ni kuila kucheckmate, ila kuchekiana. Eh? Huyu kama anafanya vibaya, anaambiwa hapana, atuoni vile unafanya ni vizuri. Yeah? These are two irons, the opposition and the government are two irons that sharpen each other. And if they'll sharpen each other for the benefit of the people of Kenya. Na mimi ni mwambia Mheshimiwa Raila, sisi hatuna shida, umeamua, sisi tunakuheshimu. Na kwa sababu ile heshima sisi tumekuheshimu, tumesema hakuna shida, wewe endelea, sisi watu wa Machakos hatuna shida. Kalonzo amekusupport hiyo miaka yote, it is well with us. Na sisi lazima tusimame nyuma ya kiongozi wetu, si ndio?